Mtazamaji, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameidhinishwa kushiriki kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Wakati wa kutoa uamuzi huo, jopo la majaji watatu wa mahakama kuu ya Mombasa liliagiza tume ya IEBC kukubali uteuzi wa Sonko na kuchapisha kirasmi jina lake kama mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Kupitia kwa wakili Jared Magolo, Sonko alisema alikuwa anahoji kwamba hatua ya IEBC ya kumzuia kuwania kiti hicho ni kinyume cha sheria, haifai na pia haiambatani na taratibu zilizowekwa. Tangu na vigelegele nje ya mahakama ya Mombasa baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama kuu kumkabili gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko kuwania kiti cha ugavana cha Mombasa. Kulingana na majaji hao, Sonko alinyimwa haki zake za kikatiba na hata baada ya kutimiza masharti ya kisheria ya tume ya IEBC. Aidha, majaji hao waliamua kwamba afisa wa uchaguzi wa jopo la IEBC lilivuka mipaka yake katika kumwekea Sonko vikwazo hata baada ya kuwasilisha shahada yake ya degree na pia nakala yake iliyopigwa muhuri katika muda uliowekwa na IEBC. Majaji Olga Sewe, Anne Ongijo na Erastas Gidinji walitangaza kwamba Sonko yuko huru kuwania wadhifa wa gavana wa kaunti ya Mombasa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. A declaration that the petitioner is eligible under Article 180, Sabbatical 2, as read with 193, Sabbatical 3 of the Constitution, as a candidate to vie as a candidate for the seat of Governor Mombasa County in the forthcoming elections. Aidha, majaji hao waliamua kwamba IEBC ilipuuza rufaa ya Sonko ambayo bado haijamuliwa katika mahakama ya juu ambapo alipinga kuondolewa kwake ofisini kama gavana wa Nairobi. Wakati huo huo, Sonko kupitia kwa wakili wake Wilfred Nyamu alikuwa amewasilisha kesi ya kupuuza maagizo ya mahakama dhidi ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kufuatia hatua yake ya kuchapisha majina ya waniaji wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, IEBC kupitia kwa wakili wake Edwin Mukele ilipinga kesi ya kupuuza maagizo ya mahakama ikisema kwamba iko tayari kuzingatia uamuzi utakaotolewa. Lakini jopo hilo la majaji watatu liliwaagiza mawakili wa Sonko kuwasilisha kesi mpya na kuwajulisha washtakiwa kuhusiana na kesi ya kupuuzwa maagizo ya mahakama ili wafike mahakamani Ijumaa wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo na kuthibitisha kwamba wamezingatia maagizo ya mahakama kwa tume ya IEBC. Nje ya mahakama, mwaniaji mwenza wa Sonko Alimbogo alieleza matumaini makubwa ya kushinda wakati wa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti huku akihimiza wafuasi kuungana nao kwenye kampeni za dhati katika muda mchache uliosalia ili kujihakikishia ushindi. Sisi kusema tumeshinda uchaguzi, yes. Tumeshinda mahakamani leo, yes. Lakini kazi kubwa iko mbele yetu, yes. Na mimi nina imani watu wa Mombasa watasimama kidete, yes. Kuhakikisha tarehe 9 tumetangazwa kama washindi, yes. Gavana na naibu wake kuhakikisha Mombasa imeleta mabadiliko ambayo tumeyasubiri, yes. Kwa miaka 10. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Anne Ongijo.